Nilishatoa maagizo barabara ya kwenda Rupaso nayo imalizwe kwa lami. Watasema ninamjengea Mkapa. Ndio, ninamjengea Mkapa. Kwa sababu mtaanza kusema hey, anajenga kwa Mkapa tu. Ndio. Kwa sababu bila Mkapa mimi nisingekuwa mbunge, nisingekuwa waziri. Na inawezekana hata urais msingeniona. Sasa kumjengea tu barabara kakwenda huko hata siku anakwenda kuzikwa naye apite kwenye rami ni kosa.